Mashabiki mbalimbali wa klabu ya Simba Sports Club wamekuwa wakishinikiza Murtaza Mangungu ajiuzulu kwenye nafasi yake, huku akihusisha utendaji mbovu wake, na hii imekuja tu mara baada ya kichapo cha 5-1 kutoka kwa mtani ambaye ni Young Africans. Ni mechi ambayo kwa namba moja na nyingine ilibua hisia nyingi kutoka kwa mashabiki, huku akishinikiza uongozi mzima ujiuzulu ukiambatana na Salim Abdallah maarufu kama Try Again. Wapo ambao wamekuwa kitetea nafasi hizo kwa hoja, lakini wapo ambao kwa namba moja na nyingine wamekuwa wakitetea kwa namna ambavyo wao wanaweza na nafasi zao pia. Wapo hata baadhi ya viongozi wa serikalini waliweza kutoa maoni yao juu ya hili, na ambao pia ni mashabiki wa klabu ya Simba kindakindake. Sasa Murtaza Mangungu ametoa kauli ambayo inaiweka sehemu salama nafasi yake uongozi ndani ya klabu ya Simba Sports Club, na kauli hii imekuja kwa uthibitisho kabisa wa kile ambacho kinaendelea kwenye mtandao wa kijamii. Yameweza kusema ya kwamba kama ifuatavyo, ananukuu baadhi ya maneno. Anasema kwamba nafasi yake uongozi ilikuja kutokana na yeye kupigiwa kura na wanachama. Kwa hiyo kujiongua kwake ama kuondoka kwake kutaelekea na mfumo huo huo. Na unaelewa kwamba kuna kuwa na nyakati za uchaguzi, baada muda fulani ndio uchaguzi wa viongozi unafanyika. Kwa hiyo hiyo ndio njia sahihi ya Mangungu kuondoka, lakini kwa kujiuzulu ni kama imegonga mwamba hivi, hasa kuzingatia kwa kile ambacho imeweza kukidokeza. Na ukija kwenye uhalisia kwa nafasi yake, watu wengi wamekuwa kiongea mengi, lakini unaweza kutetea hoja zake ambazo amekuwa akizitoa, kwa sababu kama hiyo yeye kuchaguliwa na wanachama ni kuhalalisha kwamba wanachama walivutiwa na utendaji wake wa kazi wa awali kabla huu. Maana kabla hapo Murtaza alikuwa ni kiongozi kwenye nafasi hiyo ndani ya klabu ya Simba, ni kama ameitetea nafasi yake na wamempa tena. Uniako kwenye comment section, lakini kumbusha kwamba usisahau kusubscribe na hii, napenda sana sana unasikiza pia.